Mimi naitwa Steven Sangolo Kutwa, County Commissioner wa Baringo. Unavyoona hapa tumekuwa na kisa cha ajali ya basi ambayo ni ya Kapsabet Boys High School. Watoto walikuwa naenda on a geographical trip, but unfortunately kifika kwa hii mteremko wakapata ajali. Currently, we have a number of students who have slight injuries. They have been referred to Kabarnet-Marigat Hospital na wanashughulikiwa.